PCFM family, Chibocha, Abarari Angabon Spi, Novarega, Angabon, Siava Katigatari Station Navake, Nakerege Pindi no Chega Kewa Kilishi, and the Pindia Kamoyokando Chegeta Getawa Kilishi, Akinikanga Kerege Pindi Kewa Kilishi, Sultan Roba, Naro, Roli Shabikindo, Ronaldo, Oyo Mobua, Chia Dimin, Chia, Friends of Como Como, Rituaru Kuanatari and Go. Oga enda korara ligi kende era bono kor moisono no barega no moishi boginga ba manyire kere bisoero ai go teten tutorencha ya te belieta dio kaiga. Thank you Sultan Robako rugalilaya ya bono sana Sultan Robako rugalilaya lisha bikiria ito naende e admin ya Friends of Como Como ai ga sim abamoroche mralina teba abamorocha bana na baraja ba KCFM Nava kuande na lidia. Ona antini kwenye koirole na. Igo nkwancha moigweli ogiri yavo. Erebia kwa serebo. Na niko makirambi ya muno. Matanga tayo na nyako genda vantu vale meretimu na mole meretimu. Kangoe misali ya cha kanga vantu vachire. Katikista kase londo isiko vende paraga nchirega. Watu wako. Aba vantu vachire mbali wana Nairobi. Na hende pake sana. Na vande wa soka. Eba minyo kaso wa makori mate. Tadi bantu, tadi ngapa hendak? Ane mulai beli mana aja kurung kurang, anda abu kali wa abu abu ngara dia abang dekut tiri bokap tengah ibu misalnya, tiri bokir kauja. Thank you so much. Tiga kau tu cakire, tu cakira, cakire gay gay kan? Alo, ya mono, nanti aku bawa pole, esok aku mau bawa nyolete. Jadi aku rukuan tiwa ya, aku kerasa, aku soliyo kuegi en Kenya. Itoko weka Jumatatu na Friday. Itoko korona mamioro. Mbiyamona. Anti wa ya nero yu. Kukoro kwa baro gimba ala ba aliete. Na akule uwe plastik na wameka liga atimba kunya. Akule tu uwe plastik nyasaye na mkwanyete. Kukoro kwa mongko yu. Lakini nyasaye na kwanyeteke. Na mwoseneti. Aba antobomo nino etura asama bengko bakwane wa irebia. Sama di tangkur kamu sinto biogo pius, kau kerja geser gigi cikgu sun nama kau sering kau tiap polisan. Nah untuk asam apa nama kau ni masih biar boleh. Asam di tangkur kau jaga kau bungeri, kau kau rumor beli kau kamu mincoli mi, kau cakar cincin saya kau minyak macam mambia, kau ika cincin saya satu lit kuliah jumat tatu, kau ika ijuma. Di tadi nego kau kuci, abu kuci angke. Nabula butambe toba teba KCFM 94.1 nika yumu kusi ya chile kuma tuwate wege teki ya nekia genteki ya sune giansu niko tole motu muna umu huko uwe saati wale maiga mune siriti ye goti mbija muna nyasaba sise nikanda nyako manyawa wale maiga ambarami mbija muna saa umu roche ngoche umu rutumo korra inu nani moja kumuli mamu wakana kaya yari maki mbija mure nkuba kwenye kufuensi na evatora sama be Asama rita nkuru kubanesa nyaboke, ose mdogo mdogo. Nguo chako baete levi pindi ya vike vike. Mgeni nago teka rakise FM. Nka yomu usi mwenye wala mani. Thank you so much. Nabakuwa ndia soma nembi ya mwale. Asama rita nkuru kumago. Koro gosemo chikoro umiruka. Ega sero negie chigo sori naba. Gosori kera lituko na lituko liya jumabosa nane mbaka sako. Pola ase family. Thank you so much. Wana bumu ruwa tutaige tia? Aburambaro ambare nkei? Mwiyamore mwensi. Mwiyamore mwensi na hindi. Kwa la saye. Nyasaye nama ipinga nyingi kiagere teka. Uyoko bakwane ya motu akoro kulidi ya kemta. Gose umwana bumu ruwa. Kumarete ra umu ruwa. Kwele ticha koro Monday mpaka Friday. Chakira chinse sato paka isano na iwele chiamu gaso. Na hene na abuwa toyo hende. Jumapili, emis, ensayemo paka chinse isano. Imeye gerisia kienka yomo gusi. As, ah, number five, I know the people. Na kiyoko yuko chako, yuko kia matenga.
Okay, chico, kuja basi. Aleluya. Bwana asifiwe. Bwana na bakwe. Lakini mukende tega na ole turasamba be. Tutakitu wa Kenya sambi ya mwana talibu. Aya, Bwana asifiwe. Yandige libare nseme, Bwana asifiwe. Wa, hapa. Yeah, aleluya. Marieta negongo kubena do tema. Isaka. Osinto gotema, osombo chukuro isaka. Gombo atomoro vivyo, litukuri ajima mose maragoba. Okoro kwa, uvurai, navarai. Astoko na mungu na geto okoro kuro na aldi mayaka. Uvurai, navarai, nadia toko na ki. Avarai ya babuwa ete chiga asi. Goko na bali. Erebiyo sere bubi. Ose ninu mwagete chikura. Baji tebi nyoroba kawatebi mbacha bakorega asi. Wara osi chipara. Chisukuru. Baka amangana maya maya maya. Bakolete kende. Ngomo ya mzio gaba. Paradiso. Na kia akuru kwa. Akuru kwa paradiso. Ngota hararo saa talete lidia. Ngota harare. Iye. Ngocha kumoligi inde molete morobelio. Uwarai na warai. Maiko ingule sinu momu akere sinu momu woli na ki. Na kia tara akura kili akurete ki. Teko babia. Na asa akurile tomotevi pongezi. Talibo. Asa tara akura tomotevi na kio kore te stali reiga. Rebecca Thomas. You are good. Kira na alinge Mombasa. Gachaka kuligi na alinge station ya kukua Sheki. Gachaka kuligi na ki. Ogusiwa nongo tera bali. Na ena rojo motangani. Gachaka kubugi gali. Igora se tata, amen. Chumapili maambi na makovoka, noro gendo roku egena. Tuwensi nesa wali toli. Oyeli ya endia ika. Oso wano? Nitu ili toto kanye? Kikila lila ike, na yoko nyorogu chia. Igoro toji tuwensi, ye. Nye yose kila chita atetana kina achiro kubarose liase, ye. Wane nyocheto korosi, kirende togo tigale na ose ngoenda toli. Tuwa Kenya saembu ya mono, na ande tomanya litukulia oke okay, olika na kingo cha kopanya saba seseni. God bless you nero romo na tuko tuko buka twensi alia na ege tole no jana lagerete mbiyo mono ase libaga marieta nenguru kumekanya bubara ke bubara bara nae ke bubara ngoiga yes. Ngo waletera umuro beri ukuru kwa litereka kira litukuri ya Jumatatu kwa litukuri ya Juma cha kira nchensa ya mo mbaka chinsa inye cha morokova litukuri ya Jumamosi tuumera nasu umuro beri ukuru kunaki ukuru kunaki musangamia baka kabala ya manyana waba nene uliwa vikira chinga ya rochirichavo chinkoro chinkoro elinde nima ya tingano eni nungo tekerra mwale ko umuro beri nore tukutuwa kira litukuri ya Jumatatu mwale tuwa kwa temorokova na baka kakete mbaringa baka ya tekerra. Walio kukwa negro ye origini yomu kusi, chimbu chomu kusi, kuruwa setu warure, baka stuwe kire. Ngo tekele mwole? Uwe nge njo sana. Ama tukaya ande tuwa mano konyora, evi ndovine mbire toji tuwa kuwa nila. Maete, naboko rumu onto, abu gate merobelie miya, aga achetebu wa evi ya, abege tu mano wa yesu kurubu ya, mwoko kore merime eyemu. Mwona echipe sichia uko sena kiyoko enda watu mia. Eroru usi ikumi, echindo waka nilumwane yesu kuru. Mami wacha akakomorora vuba wa ukagana ero gutikire temegwa takotikire ebina bitoko enda twana gukwana twana gusema ni mugusi yesu twabeta motigare byage ndere gutigara 94.1 Kiss FM enka mugusi no atore ase okubasemya mari tana bata ngoro kuna ki very good bia bora sana bora mwasi ekira bagenigete ba muimu mwararilia oyo byatare ngoi gotinde tikukwana. Bantu yami itu buakir rebu ya. Buakir rebu ya. Oh, buahir rebu ya. Iku ulisa hivi. Jini watu ya community policing. Iku hapa mapana iku. Iku mutu mlevi hapa iku sumbua. Iku lala hapa katikati ya wamatanga. Inche koro kwa onyango mako peo. Na kwetu ni huko chini kabisa, huko chini USA, huko ni nyumbani kabisa nyasachie.
Yani ugenye siya ya lego, huko ndiyo nyumbani USA. Tigama ngana aje kuwewe, tigama ngana. Hiko kitu, by the way, mimi ni cousin ya Obama nya Sachel Makama. Rais ya USA. My cousin ni kabisa, hata wakati alifanya homecoming, hii ndiyo ishara yaliachia mimi peke yake hii. Hii ishara yake kabisa. Hiko kitu nini hapana jua. Kenya mangima mzima mzima, Kenya yote yote hivi, yote hivi. Ofisi yenye pana iko Jaluo, ya Sachin, hiyo sio ofisi kabisa. Kenya mzima kama iko ofisi ambayo Jaluo pana iko, hiyo pana kwa ofisi. Sababu gani? Nataka usikilize na usikise kabisa kwa makini. Wakati Kenya nakusakuwa mbaya zaidi, Raila Amolo Odinga wakati aliingia State House, hiyo ndio wakati Kenya imekuwa nywe, si ndio? Sasa hii community policy kama iko saidia, saidia yawa. Ile watu ya community iko hapa, ulisema chief na kusatoroka. Sasa community tafadhali saidia hapa. Iko mambo haribiko, majima ngana ya sare grey IP. Yaani hii mtu sida yake mijinga kabisa, mijinga. Iko ona bishop iko hapa inakuja hivi. Rebecca Thomas niona ameng'ara huko kung'ara anakuja tu angalia. Hii ni masarau nyasachie. Sasa wacha nimalize. Koko rande iga. Uliona kama nakudanganya wewe. Wakati Raila Amolo Odinga anakusengia kwa State House hivi, ndio unaona Kenya iko nywe. Si ndio? Afrika wakaangalia, kumbe hata Afrika mzima kama hapana Jaluo, hiyo si Afrika. Si wameweka Raila amekuwa juu zaidi ya Afrika mzima. Kwa hivyo hata radio station kama hakuna Jaluo, hiyo sio station ni kabisa, si ndio? Sasa kama Kisii FM ikayumo kuzi ndio iko weka Jaluo huko ndani kabisa, wameona station ni bila Jaluo sio station. Si weka Kisii FM yawa. Sasa iko takataka hapa. Mimi wakati alipoona hii mtu inaharibu China station, nikasikia baba wacha toke huko mali alienda kuapishwa huko Afrika. Siku atarudi nyumbani hivi. Ile handshake yao walifanya, watafutie kazi ya kufanya kazi kwa mochari. Wewe mtu ya mochari kuja hapa. Kuja hapa. Chimonyo. Patia kutaka kuua mtu kwa matanga mengine hapa. Ongea na hii mtu. Hapa nataka kuona mtu machachari kama hii. Saitani.